karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kabla ya kuingia kwenye sehemu yetu ya mahojiano, tupate taarifa kutoka kaunti ya Bomet ambapo chama cha Mashinani kimekosa kutangaza chama au mrengo watakaounga mkono wakati wa uchaguzi. Wakiongozwa na wazee wa jamii ya Kipsigis na gavana wa Bomet Isaac Ruto walikosa kutaja msimamo wao, huku duru zikiarifu KTN News kuwa huenda wakaunga mkono chama cha Jubilee. Hapo baadaye viongozi hao walikutana na zaidi ya wanachama 5,000 wa chama cha Mashinani katika uga wa Bomet na kujadili mwelekeo wa chama hicho. Sisi tumesema tunataka kuongea na Wakenya wote ndio tuelewe tunaendesha nchi yetu namna gani. Ndio leo tulikuwa nauliza viongozi kama mnakubali tuongee na viongozi wote. Wangapi wanakubaliana na sisi ya kwamba tuongee na Wakenya wengine wote? Nasamea wale ambao wametukosea ama tumewakosea. Lakini sasa tujiengage na sisi tutaongea baadaye. Kazi yetu ni kujaza tu madebe ya watu, wakishafika kule wanatoa ile harufu ya punda ambayo tumekataa. Wanakuja wanatusi viongozi wetu, wanatusi sisi, na tumesema punda ime. Kwanza viongozi lazima waheshimiwe, na hatuombi tuheshimiwe. Usipotuheshimu sahau sisi, na ukifikiri uko na kifua kubwa, huna kifua ya kutosha ya kupigia sisi. Mimi nimekuja kwa niaba ya wenzangu katika NASA na nimeeleza wazee sera yetu, na wataona kama inaenda sambamba na yao wataamua vile wanataka. Lakini majadiliano bado yanaendelea.